Kabla hatujaomba, nataka kuchukua muda mfupi kukutia moyo leo kwa kukukumbusha umuhimu wa kumsifu Bwana kila siku. Sio jambo tunalofanya mara chache tu au kwa mazoea, bali ni jambo tunalopaswa kufanya kwa moyo wetu wote. Mungu anastahili zaidi ya sehemu ndogo ya sifa zetu, anastahili zote, upendo wetu wote, ibada yetu yote. Ukichukua muda kufikiria, daima kuna sababu ya kumshukuru Mungu. Hata sasa unapoisikiliza hii, una sababu ya kumsifu. Uko hai. Una pumzi ndani ya mapafu yako, na hilo peke yake ni zawadi inayostahili kusherehekewa. Unaweza kusikia ujumbe huu, na hilo lenyewe ni baraka. Kuna mambo mengi ya kushukuru, hata kama wakati mwingine maisha yanaonekana magumu. Ndiyo, unaweza kuwa na matatizo na yanaweza kuonekana mazito, lakini je, ni makubwa kiasi cha kufunika sababu zote ulizo nazo za kumsifu Mungu? Ninaamini kwamba haijalishi unapitia nini, bado unaweza kupata sababu ya kuinua jina la Yesu juu. Tafadhali usizuie sifa zinazomstahili Bwana wetu. Yeye anastahili upendo wako, shukrani zako na ibada yako. Kwa hiyo acha Zaburi 103 iongoze moyo wako leo. Nafsi yangu, umhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Nafsi yangu, umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Acha maneno hayo yawe ukumbusho wako wa kumsifu kwa moyo wako wote na kwa kila ulicho nacho, kwa sababu yeye anastahili kila wakati. Sasa hebu tuchukue muda huu pamoja kumsifu Mungu katika maombi. Bwana Yesu mpendwa, ninakuja mbele zako leo nikiwa na moyo uliojaa sifa, nikikubali jinsi ulivyo mkuu. Wewe uko juu ya ufahamu wangu, mkuu kuliko kitu chochote nilichowahi kuona au kupata katika dunia hii. Katika uwepo wako ninahisi mdogo, lakini pia ninajaa shukrani kwa sababu wewe, muumba wa vitu vyote, unaniruhusu nikukaribie. Ninaliinua jina lako takatifu, Bwana, kwa yote niliyo nayo, kwa sababu ninatambua jinsi ulivyo wa ajabu na mwenye nguvu. Ukuu wako unazidi vitu vyote vya dunia, mafanikio yote ya wanadamu na kila kitu ninachokijua. Hata katika nyakati za mashaka, ninapohisi nimelemewa na changamoto za maisha, ninakumbuka kwamba wewe unatawala kila kitu, na hilo linaniletea amani moyoni mwangu. Unastahili sifa zote, Bwana, si kwa sababu tu ya yale unayofanya, bali kwa sababu ya wewe ni nani. Wewe ni nguvu zangu, ngao yangu na kimbilio langu wakati wa shida, na nitakusifu kwa moyo wangu wote. Wewe ni mwenye rehema sana, Bwana, na ninakushukuru kwa kuwa Mungu anayesamehe. Ninapoanguka, ninapotenda dhambi na kuacha njia yako, bado uko pale ukinipa msamaha. Wewe si mwepesi wa hasira, bali una subira na wema. Kila siku unanipa rehema mpya. Haijalishi nimefanya makosa mara ngapi, ni kwa sababu ya upendo wako ninaweza kuja mbele zako, kutubu na kusafishwa kwa damu yako ya thamani. Inashangaza jinsi gani hauishikilii dhambi zangu za zamani dhidi yangu. Badala yake, unanipa nafasi ya kuanza tena, kufanywa mpya katika neema yako. Msamaha wako unapona roho yangu, na ninahisi mwepesi nikijua kwamba dhambi zangu zimefutwa kwa nguvu ya dhabihu yako. Ninanyenyekea kwa hili, Bwana, na ninashukuru milele kwamba huniachi kamwe, bali unanipokea tena kwa mikono wazi kila ninapoanguka. Wewe ni Mungu anayaponya si mwili tu, bali pia akili, moyo na roho. Ninapovunjika, wewe ndiye unayenirekebisha. Unajua majeraha ya ndani ninayobeba, majeraha ambayo hakuna mtu mwingine anayeweza kuona, lakini wewe unayaona yote na unayaponya. Unaleta faraja mahali ambapo nina maumivu na unanirudisha katika hali kamili tena. Iwe ni ugonjwa wa mwili au maumivu ya moyo, ninaweza kukuja kwako kwa uponyaji, nikijua kwamba unanijali kabisa. Unaponya yale ambayo dawa na madaktari hawawezi kuponya, sehemu zile za ndani zinazohitaji mguso wako wa mbinguni. Unaponya majeraha yaliyosababishwa na kupoteza, kukataliwa na kuvunjika moyo.
Bwana, unafika ndani kabisa ya nafsi yangu na kurejesha kile kilichovunjika. Kwa hili unastahili utukufu wote, kwa sababu ni wewe peke yako unayeweza kuponya kwa njia kamili namna hii. Wewe ni mkombozi wangu, Bwana, yule aliyeniokoa kutoka katika shimo la uharibifu. Kulikuwa na nyakati nilihisi nimepotea, nimezungukwa na giza, lakini ulinyosha mkono wako na kuniokoa. Hukuniokoa tu kutoka dhambini, bali pia kutoka kukata tamaa na huzuni. Ulikomboa maisha yangu na kunipa kusudi jipya, tumaini jipya ndani yako. Kupitia mwanao Yesu, ulinipa maisha ya ushindi, maisha ambayo ninaweza kusimama imara nikijua kwamba ninapendwa na nina thamani. Ulibadilisha maisha yangu wakati nilidhani hakuna njia ya kutoka, na sasa ninaishi katika nuru ya neema yako. Sihitaji tena kuishi kwa hofu au kushindwa, kwa sababu nimepewa ushindi kupitia Kristo. Asante kwa zawadi hii ya ajabu, Bwana. Nitashukuru milele kwa maisha uliokomboa. Bwana, pia ninataka kukushukuru kwa baraka ndogo za kila siku ambazo mara nyingi sizitambui. Asante kwa nguvu unazonipa kuamka kila asubuhi. Asante kwa uwezo wa kutembea, kuona na kupumua. Mambo haya yanaonekana madogo, lakini ni zawadi kutoka kwako. Asante kwa pumzi ndani ya mapafu yangu, kwa macho yangu yanayoona na kwa nguvu katika mwili wangu. Bila vitu hivi nisingeweza kuishi maisha ulionipa. Wewe ndiye chanzo cha uzima wote, na kila pumzi ninayovuta ni kwa sababu ya nguvu zako zinazonitegemeza. Baba, ninashukuru sana kwa vikumbusho hivi vidogo vya wema wako ninavyopata kila siku. Neno lako katika Zaburi 103 linaongea kuhusu upendo wako usiobadilika na huruma zako. Linasema kwamba upendo wako kwa wale wanaokuogopa ni mkubwa kama mbingu zilivyo juu ya dunia. Huo ni upendo mkubwa sana, usio na kipimo, ambao siwezi kuelewa kikamilifu. Pia linasema kwamba unaondoa dhambi zangu mbali kama mashariki ilivyo mbali na magharibi kabisa, bila kubaki hata kidogo. Kama baba anavyowahurumia watoto wake, ndivyo unavyonihurumia. Hata kama sistahili upendo na huruma hii, bado unanipa bure. Ninastaajabu kwa hili, Bwana. Siwezi kukulipa, lakini ninaweza kukusifu. Ninaweza kuinua sauti yangu kukushukuru, na ninaweza kukupa moyo wangu katika ibada. Wewe peke yako, Yesu, unastahili ibada yangu, na nitakupa kwa furaha kwa moyo wangu wote na kwa kila kitu kilicho ndani yangu. Nitalibariki jina lako, Bwana. Sitategea akili yangu mwenyewe au nguvu zangu mwenyewe, kwa sababu najua wewe ndiye mwongozo wangu katika kila msimu wa maisha. Nitaliimba sifa kwa jina lako takatifu, kwa sababu unastahili. Ninaomba mkono wako wenye nguvu uwe juu yangu na juu ya familia yangu. Tuzungushe kwa ulinzi wako, Bwana. Tulinde dhidi ya hatari, dhidi ya mabaya na dhidi ya kila kitu kinachotaka kutuangamiza. Ninaweka damu ya Yesu juu ya wapendwa wangu, nikiomba ulinzi wako, usalama wako na urejesho katika maisha yao. Ninatangaza kwamba adui hana nguvu juu yetu, na ninasimama imara katika ushindi uliotupa. Ninajikabidhi mimi na familia yangu mikononi mwako yenye upendo, nikijua kwamba hakuna mahali salama zaidi kuliko katika ulinzi wako. Baba, ninaomba moyo wangu ubaki umeelekezwa kwako kila wakati. Acha tamanio langu kuu liwe kukuabudu na kukusifu wewe peke yako. Nisaidie nisiathiriwe na uongo wa adui au maneno hasi ya watu wengine. Nizuie nisikate tamaa kwa sababu ya wale wanaojaribu kunishusha moyo. Acha macho yangu yabaki kwako, Bwana Yesu. Baba, pia nilinde dhidi ya tamaa zangu mwenyewe ambazo hazilingani na mapenzi yako. Nisaidie kuachilia kila kitu kisichokuletea utukufu, na nijaze moyo unaokutafuta wewe. Acha ibada yangu iwe ya kweli, itoke katika moyo unaotaka kukujua zaidi. Acha hakuna kitu kisichozuia uhusiano wangu na wewe.
Baba, nivute karibu nawe zaidi kila siku, na uniongoze nitembee katika utii kwa neno lako, si kwa hisia zangu. Utukuzwe katika kila ninachofanya, Bwana, na sifa zako ziwe daima katika midomo yangu. Asante kwa kusikia maombi yangu na kwa kuwa pamoja nami daima. Katika jina la Yesu ninaomba, amina. Na kama maombi haya yamegusa moyo wako, tafadhali andika amina. Ninaomba kwamba kila baraka katika maombi haya iwe juu yako sasa katika jina la Yesu. Na tafadhali tujulishe katika sehemu ya maoni kama ungependa tukuombee binafsi. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nawe daima.